bado mpo kwa kuwa mmefanana, na mmefanana katika maana ya uwepo wenu, mmefanana katika maana ya majina yenu, na kwa jinsi ya kufanana katika maana ndio kilichowafanya mkawepo hata sasa. Na huyo ni Antigonyo. Ninazungumza kuhusu uwepo sehemu ya pili. Ili uwepo ni lazima ufanane na vyote vilivyopo. Ni lazima uwe katika maana, uwe ni wa maana ya uwepo wa chochote kilichopo. Pia ili chochote kilichopo kiwepo, ni lazima kiwe na maana katika maisha yako. Ni lazima kiwe ndio maana ya maisha yako. Ni lazima kiwe ndio maana ya jina lako. Na bila shaka hakuna chochote kilichopo kisichokuwa na maana katika maisha yako, kwani bado kipo, kwani ndicho kilicho maana ya maisha yako au jina lako. Ndio upo hapo kwa kuwa una maana ya uwepo wa chochote kilichopo, pasipo kujalisha ni nini. Wewe ndio maana ya jina la chochote kilichopo, pasipo kujalisha ni nini. Wewe ndio maana ya jina la baba, mama, familia, ukoo, kabila, taifa, wanyama, dini, dhehebu, uwepo wa chochote katika jinsi na jina lolote. Wewe ndiye maana ya jina hilo, kimaanisha kwamba bado upo katika maana ya maisha ya yule, ya uwepo wa yule, wa jina la chochote hicho. Ndio maana upo hapo. Haupo kama upo tu, ni lazima uwe na maana, tena si katika kimoja, kwamba ni baba tu au ni mama tu. Uwe ni una maana ya uwepo wa chochote, wadudu, mimea, anga, ardhi, nyota, sayari, taifa,
kijiji, kabila, ukoo, dini, dunia, mbingu, kila neno, uwepo wa chochote. Na upo hapo kwa kuwa una maana. Wewe ndio maana ya jina lolote. Kwa hiyo maana ya chochote, jina lolote, ndio wewe. Na kufanya unaitafuta maana ya chochote kwa kujitazama mwenyewe, kwa wewe kuwepo. Uwepo wako ndio ulio maana ya jina lolote, ndio iliyo maana ya uwepo wa chochote. Ndio umefanana na chochote katika maana ya hicho chochote. Chochote kile, yoyote yule amefanana na wewe katika maana ya jina lako, maana ya uwepo wako. Kwa hiyo bado una maana katika maisha yako, bado una maana katika uwepo wako. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini sasa hivi, haijalishi uko wapi, ila upo hapo kwa kuwa bado una maana. Bado wewe ndio maana ya chochote kilichopo. Mzazi huyo, mtoto huyo, taifa hilo, dini, dhehebu, dunia, kabila, ukoo na chochote kilichopo, wewe hapo bado wewe ndiye uliye maana ya vyote hivyo. Kimaanisha kwamba mtawala wa vyote hivyo, kwa kuwa utawala wa chochote upo katika maana yake, kimaanisha mpangilio wake. Na wewe hapo ulipo katika jinsi na jina hilo, ndiye uliye maana ya jina lolote, ndiye uliye maana ya chochote, na kukufanya ulipo hapo wewe ndiye mtawala wa jina lolote, wa uwepo wa chochote. Kimaanisha kwamba uwepo wa chochote katika jina lolote kuwa ni sura, ni picha, ni msaidizi wa jina lako, msaidizi wa uwepo wako. Kwa hiyo wewe bado ni mtawala, na chochote kile unachokiona, chochote kile kilichopo, wewe ndiye uliye
maana ya jicho. Ukiuliza kwa nini kile, jitazame wewe, ndiye maana ya jicho. Ukisema kwa nini yule yuko vile, jitazame wewe, ndiye maana ya huyo. Kwani ili uwe mtawala wa chochote kile, ni lazima uwe katika maana ya jina la chochote hicho, ikimaanisha ni lazima uwe umefaana na chochote hicho, na umefanana au umefaana na chochote kile na jina lolote lile katika maana ya jina hilo. Ndio umefanana na chochote kile au chochote kile kimefanana na wewe katika maana ya hicho. Viungo vya mwili wako vimefanana katika maana ya majina yao. Maana ya jicho, maana ya mguu, maana ya kinywa, maana ya neno, maana ya Mungu, maana ya familia, maana ya kifo, maana ya uzima. Katika maana mmefanana. Ndio utashangaa umefanana vipi na udanganyifu. Kwani udanganyifu ni ukifanya, maana ya udanganyifu ni kukifanya kile ambacho ni sahihi kuwepo kionekane sio sahihi. Na bila shaka nawe hapo ulipo katika maana hiyo, na wewe jina lako liko katika maana hiyo, udanganyifu. Kama ni mtoto, maana ya mtoto kwamba kwa mzazi katika maana ya udanganyifu kwamba umemfanya mtoto ambaye ni mzazi wako aliyekuwepo, umemfanya mzazi wako asiwe mtoto ingali yeye ni mtoto, na akifika kwako asijione mtoto ila mzazi. Umefanya udanganyifu. Muuaji unaangalia katika maana yake, umekifanya kilichopo kisiwepo, lakini bado kipo. Ndivyo ilivyo kwako wewe hapo, mzazi, mtoto, ni yote yule, ulivyo katika maana ya uuaji.
Mtoto ukikaa na mzazi wako, mzazi wako utoto wake umekufa, kwa mtoto ni muuaji wa utoto wa mzazi wako, umetoweka. Ubaba wako wewe uliye baba wa watoto hao wa baba yako umekufa, na ukifika mambo yote hubadilika. Hata kama mmekaa pamoja wewe na watoto wako na mzazi wako, ukimtazama mzazi wako mtoto wako umekufa. Ukimtazama mtoto wako, ukimtazama mzazi wako, uzazi wako, ubaba wako umekufa, na kufanya vyote kubaki katika maana moja ambayo ndio huziweka pamoja. Ndio viungo vya uzazi vya mwanamke unaviweka viungo vya uzazi pamoja na viungo vya uzazi vya mwanamume kwa maana ile. Kwa hiyo popote ulipo, upo katika mpangilio wa utawala usiovunjika. Ndio maana haupo kukifanya chochote vingine ila kutawala. Basi huna cha kukiondoa, huna cha kukificha, huna cha kufanya hichi, bali kukitawala chochote. Na unakitawala chochote katika jinsi ya uwepo wako huo. Kwa uwepo wa jinsi na jina lako upo katika mpangilio wa sura ambao unaamua leo upite wapi, leo uende wapi, leo ufanye nini, uamke vipi, uongee nini, na ukutane na nani, upite wapi. Lengo utawale milele katika raha au pumziko. Popote chochote unachokifanya kuwa pasipo mkwamo wowote. Ndio maana hiyo tu. Kwa hiyo umekuwa ni mtawala katika jinsi ya uwepo wako huo, kwa kuwa uwepo wako huo upo katika maana ya chochote kilichopo. Chochote kilichopo kwa jina lolote, wewe ndio maana ya chochote hicho. Basi bado mpo pamoja kwa kufanana katika maana, na chochote kilichopo kina maana, na maana hiyo haivunjiki, na hutenda na hufanya katika usaidizi wa pumziko la jina lako. Kwa hiyo usijali wala kushaka juu ya chochote.
kwani chochote kile kimefanana na wewe katika maana yake kwa asilimia zote, kwani jina lako ni hiyo maana yake, na chochote kile kimefanana katika maana ya hicho. Leo nenda katawale, anza kutawala. Usiogope, usishake kwamba imekuwaje, itakuwaje. Mambo yote, kila kitu kitapita, kinakaa katika mpangilio. Kwa kuwa upo katika maana ya uwepo wa chochote. Uwepo wa chochote kipo kukutumikia, upo kukutumikia maisha yako. Ni pumziko la uwepo wako huo. Huyo mume, huyo mke, hilo taifa, huo moto, hiyo vita, hiyo mafanikio, huo utajiri, chochote kile pasipo kujalisha jinsi na jina lake, kipo kukupumzisha, kusaidia maisha yako. Usiogope kuwepo, usishake na kufikiri kwa nini iko hivi, kwani hakuna cha kukuangamiza wala kukufanya chochote, bali kukutumikia. Na hata sasa umepokea pumziko la uwepo wako, pumziko la familia yako, pumziko la afya yako, pumziko la fikra yako, pumziko la viungo vyako, pumziko la nafsi yako, pumziko la moyo wako, pumziko la kabila lako, pumziko la familia yako, pumziko la ndoa yako, pumziko la mume wako, pumziko la mke wako, pumziko la taifa lako, pumziko la uwepo wako popote pale ulipo. Umepokea viungo vya pumziko lako, utajiri wa pumziko lako, mke wa pumziko lako, mume wa pumziko lako, watoto wa pumziko lako, uzao wa pumziko lako, kabila la pumziko lako, ukoo wa pumziko lako, taifa la pumziko lako, dunia ya pumziko lako, mbingu ya pumziko lako, neno la pumziko lako, uponyaji wa pumziko lako, muujiza wa pumziko lako, mafanikio ya pumziko lako, upako wa pumziko lako. Umepokea na upoikuwa kwako popote pale ulipo katika jinsi hiyo ya uwepo wako. Uwepo wako huo umetosha kila kitu kukutumikia, kwa kuwa kila kitu kipo katika mpangilio wa maisha yako. Ndio mpangilio wa maisha yako, na kila kitu hata sasa kinaanza kuyafanya, kitayafanya na kitaendelea kufanya kilicho cha pumziko lako, na kinapokufikia hapo huja katika mpangilio ukupendezao, ukufurahishao, ukupumzishao, ukufanikishao katika kila jambo katika maisha yako. Umepokea pumziko la uwepo wa maisha yako, uwepo wa jina lako,
uwepo wa taifa lako, uwepo wa sura yako, uwepo wa mafanikio yako, uwepo wa hapo ulipo katika jinsi ile ile umepokea na umekuwa wako. Basi leo hii inaishia hapa katika sehemu hii ya pili. Usikose kila sehemu zinazofuata. Pia tazama zaidi na zaidi katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Antikunyu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kukomenti kwa jinsi vile unavyoweza. Basi umepokea pumziko la uwepo wako na umekuwa wako. Anza kufanya ulichokuwezi kufanya. Endelea kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Ulikuwa utembei, nyenyuka sasa hivi. Ulikuwa uoni, tazama. Ulikuwa uzai, anza kuzaa. Ulikuwa upati mume, umepata. Ulikuwa upati mke, umepata. Ulikuwa upati wateja, umepata. Ulikuwa upati chochote, umepata. Umepokea kilicho cha pumziko la uwepo wako popote pale ulipo.